Game yetu imekuwa poa, lakini haijakuwa poa sana venye coach walitarajia. Lakini coach tuna trust sana. Tukienda kwao tunawaletea magoli mengi na tutawapigia touch pia. Mimi nimefurahi sana. Kwa hiyo hat trick, na nilikuwa nime trust coach ndafunga mabao mengi, lakini hadi hiyo chance tatu kama imekataa, nimefurahi kwa hiyo bao tatu. Na pia namshukuru coach. Ndio nilikuwa na challenge mingi sana na passport, lakini ali make sure amenitafutia hiyo passport juu nilikuwa nimemtrust mimi ndamfungia mabao. Namshukuru.